Bei ya mbolea ndugu zangu imepanda sana. Na mimi nilimwambia mheshimiwa waziri, ukipandisha bei ya mbolea mimi Rupembe kwa nchi wangu ni kama umewaua kabisa kwenye kilimo. Uwezi kuweka mbolea 100,000 wakati debe la mahindi 4,000-3,000. Utauza majunia mangapi nne mfuko moja wa mbolea? Kwa hiyo tukazungumza na wabunge wenzangu wengi wakaniunga mkono. Tukampelekea taarifa mheshimiwa rais. Nadhani kama wiki moja imepita mheshimiwa rais amehutubia amezungumza kwamba bei ya mbolea itashuka. Serikali ina mpango wa kuongea na wawekezaji wenye viwanda vya mbolea ishuke ili wananchi wetu mpate mbolea kwa bei ambayo ni nzuri. Sawa sawa jamani. Kwa mimi kama mbunge wenu jambo nimeliona, na mimi ni mkulima na wazee wangu ni wakulima, nafahamu jambo hilo. Kwa serikali imeshalishughulikia, tunamshukuru sana mheshimiwa rais kwa ajili ya jambo hili. Mama Samia Suluhu Hassan hoye. Hoye. CCM hoye. Hoye. CCM hoye. Hoye. Tigo Pesa na kadhalika. Hili swala ndugu zangu lilishauriwa na bunge kwamba baada ya sisi kusema barabara nyingi vijijini ni mbaya na majengo mengi ya zahanati na shule hayajakamilika, ilishauriwa kwamba wananchi wachangie kidogo kidogo kwenye miamala ya simu. Lakini Lwanzari hoi, kilichofanyika ni nini? Unaweza kupewa ushauri alafu nakwenda kutekeleza. Sawa sawa jamani. Bunge lilishauri hivyo serikali. Halikusema mtoze kiwango fulani kwenye miamala ya simu. Sasa waliokwenda kupanga viwango vya kutoza ni wataalamu wa mambo ya fedha na simu. Wakapanga viwango vikubwa sana kwa wananchi. Na ndio maana mlisikia waziri wa fedha na waziri wa mawasiliano na waziri mkuu wameagiza vile viwango vya tozo vya simu vipunguzwe. Sawa sawa jamani. Na ile timu iliyoundwa na waziri mkuu ilitoa majibu tarehe 15. Kwa vile viwango vya miamala ya simu vitapungua. Lakini tunachokubaliana angalau kila mwananchi atachangia kiasi kidogo ambacho anaweza kufanya nini? Kuchangia. Nadhani kwenye kuchangia sio tatizo. Tatizo viwango ni vikubwa. Rwanzari hoi. Rwanzari hoi. Kwa kweli kama serikali hili jambo limeleta shida kidogo. Kwa niwape sana pole. Dhamira ilikuwa ni njema, lakini utekelezaji umekuwa tofauti. Kwa ndugu zangu hilo jambo naombeni sana tuende kuiamini serikali na linakwenda kushughulikiwa.